Kwa kusema hayo, inamaanisha kwamba haya makampuni ambayo yanasaidia Watanzania au hizi taasisi ambazo zinasaidia Watanzania kufanya uwekezaji wa pamoja kama UTT, AMIS ama Faida Fund, wanakuwa na fedha nyingi sana, lakini hizi taasisi hazina benki. Kwa hiyo ni lazima wapate mshirika ambaye ni taasisi ya kifedha ili iweze kutuza zile fedha. Ndio tunasema kwamba hapo ndo wanakuwa wanapata custodian. Kwa hiyo custodian wa Faida Fund pamoja na custodian wa UTT AMIS ni CRDB Bank PLC. Kwa nini sasa? Kwa sababu kama ni mataasisi ya fedha tunayo mengi sana nchini. Na kwa nini wote wanakuwa wanataka CRDB ndo awe custodian? Ni kwa sababu CRDB wana experience, wana uzoefu wa muda mrefu, wamekuwa na UTT kwa muda mrefu sasa, na kama ni kupimwa basi wameshapimwa na wameonekana kwamba wanaweza, wamejizatiti kwamba wako tayari kwa hiyo kazi.